mafuta iko wapi? Nilikuwa nimeiacha hapa. Babe. Babe. Sasa wana mwingine wako huko anafanya kazi. Wewe unafanya nini hapo ukiwa umelala, babe? Ona sasa ameficha mafuta. Nini nawe mbaya? Si nilikuwa nataka mafuta ya kupika. Hii mafuta ni akiba. Kwani unaona mafuta ya kupikia? Hapana, sio nataka nipike na nini na kuna mafuta. Hii mafuta hii nimeweka hii ni ya kutumia muda mwingine. Nishakuwekea mafuta yako huko. Hey. Kuja nikuoneshe mafuta. Uchumi ni mbaya wewe alafu unakuja una. Ndio hii mafuta yako. Hii mafuta ya wiki nzima. Mafuta yangu. Hii mafuta ya wiki nzima. Shika. Sasa itapika nini shwali? Hiyo mafuta ni mingi kwanza nafaa kupunguza. Tumia hiyo mafuta unafaa upike nayo, unaweka kidogo kidogo, uchumi si mzuri. Hata kama uchumi si mzuri, unataka nipike. Unataka nikuachie mafuta ndio uweke mafuta mingi hata uniue na mafuta na venye mafuta ni. Niongeze tu kadogo hizi kwa kitu. Hii mafuta ni ya wiki mzima, si hata nikuongezee kadogo wewe. Wewe tu ukiangalia unaweza pika nini na. Tena mama yako akufunze venye unafaa kunini. Pika na hiyo. Kwa hapa hivi nimelala. Ana kisha na mimi nataka nikiamka hapa nipate hiyo mena ime. Nataka kwenda meeting, upike haraka. Aki shwali, sasa hii itapika nini? Ongeza tu kidogo. Hebu zinisumbue kichwa. Hii mafuta ni mingi sana. Hii izipika kitu. Aki ongeza tu kadogo, hii mafuta yote. Nataka kuniwa na mafuta. Fanya hivi. Enda tu pale kwa duka, uulize mafuta ni pesa ngapi, alafu utajua kwa nini nafanya hivi.